Mutambala kaitumbukiza kubwa ndani kwa Mzize, kamtemea mtu. Amewekewa Max Zengeli. Eh, Stefan Azizi kiwe. Azizi ki! Stefan Azizi ki! Hajapiga shuti kubwa. Aliangalia tu goli kipa alipo na akaweka pembeni yake. Wananchi kiwachukua dakika 84 kutikisa nyavu, furaha iliyosubiriwa kwa muda mrefu, wakitaka kuendelea pale walipokuwa wameishia kwenye mchezo finali ya kombe la shirikisho la Azam. Wanataka kurudia, sasa inaonekana ni zamu ya Stefan Aziziki. Aliutuliza kama anapiga akaufinya, na kama anapiga akafinya, akajitengenezea mwenyewe. Bwana mdogo Zuberi Foba akaruka, lakini pamoja na kimo chake kuwa kirefu, urukaji wake ukaishia kwenye historia ya sungura kwenye kitabu cha Kiswahili. Karuka tena karuka, lakini hakufikia. Inaishia tusizitaki mbichi hizi. Stefan Aziziki bila shaka anataka kurudi kwenye ubora wake uliosababisha Yanga wamsajili. Tiki Diara anashangilia kweli kweli kwamba hii ndio Yanga, akionyesha nembo ile. Anaulizwa shabiki wa Azam, unaona? Umeona? Amekamata kichwa, afanye nini? Azam TV, burudani kwa wote.